kila kina mahali. Sasa so, nitakuwa aje? Wewe sasa unataka ukue funzo kwa wengine. Tukusamee. Nisamee. Tukikusamea ukikojoa zitarudia tena. Sawa, tutakusamea. Nikakusamea. Tutakusamea ukifika ni. Ah ah. Peleka hiyo ndani kama wengine. Unafanya nini hiyo? Mbona unakojoa tao? Mbona unakojoa tao? Wale wa kwenda haja ndogo katika jiji tutawachukulia hatua, kwa sababu tuko na choo kila mahali zetu za serikali ya kaunti, na pia kuna mahoteli hapo ziko na choo. Kama umekulazimu unasikia haja utaingia kwa hiyo choo, lakini ukipata mtu mzima anaingia kwa cold mahali ana ena haja ndogo, wengine haja kubwa, hiyo ni kuharibu mazingira. Hiyo hatutapembelezana, tutachukua ile hatua kisheria na tutahakikisha wote wamefikishwa kotini ili wao wafunzwe kwa wengine. Kesho tutaenda kwa kotini mchukuliwe sheria, mwe funzo kwa wengine.